Ladies and gentlemen, safari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeanza. Fainali ya Dapoti Sekafa Kagame Cup 2024 APR kutoka Kigali, Rwanda, dhidi ya Red Arrows kutoka Zambia. Mimi ni Tade Cosmas. Usisahau pia kusubscribe channel yetu Embarrass Radio pale mjini YouTube. Madhambi yanafanyika, mpira wa kwanza tu anacheza madhambi Yusuf Dauda. Yusuf Dauda alikwenda kumfanyia madhambi Ricky Banda, na mwamuzi Ahmed Rajiga anasema moja kwa moja ipigwe foul kuelekea katika lango la APR. Wanangu wa Rwanda, hii fainali vipi, mnatoboa ama mnamwachia Mungu kwanza? Deuden anaingia, Ndeishimie Deuden anaingia kwenda kuongeza nguvu. Deudone Ndeishimie, lakini pia vile vile anaingia pia Mamadou Sey. Mamadou Sey ameingia kuchukua nafasi moja kwa moja ya Victor Mbaoma. Victor Mbaoma amekwenda nje, Mamadou Sey ameingia, lakini pia vile vile amekwenda nje Olivier Dushimana, na nafasi yake imechukuliwa na Ndeishimie Deudone. Mari imefika tena kwa nafasi kwa pande Red Arrows. Utulivu wa kutosha. Inaingizwa tena kwa Anthony. Mari na baba tena haya. Wetea klooo! Dakika ya 62, Rick Banda na ligala lile linapigwa ipasavyo hapa KMC Complex. Aga, wewe. Walijichanganya wenyewe APR. Mabeki wakawa wanazaga. Ilitupwa mali ile na Anthony Shipanuka. Na Rick Banda akaenda kukandamiza mua ule. Mlinda mlango Dizla Pavel amejikuta anaenda kuokota pira kwenye kamba. Red Arrows, Red Color, miamba hii kutoka Chipolopolo, Zambia, wanaandika bao la kwanza. Rick Banda na anaiongoza safari ya sebene lile, wanalimwaga sebene. Dakika ya 62, Red Arrows 1 APR 0. Hii ni fainali ya Sekafa Kagame Cup 2022. Wanasema shughuli iendelee, ukisikia pele limempata mkunaji ndio hii. Dusei mpira kwa mrefu na kuna moja kwa moja nje, inakuwa ni goal kick na faida kwa pande wa Red Arrows, na anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Charles Kalumba. Wanasema twende. Bado mado nao tena kwa APR. Nili kupigwa tena kwa na cheza mlinda mlango Charles Kalumba ile kwa kona. Mbona ameanza kwa kasi hivi APR? Wanadai chenchi. Wanapata kona dakika ni 66. Kilipigwa kigongo kile na Ndeishimie Deudone. Enda kwenda kuchogwa kona, pigwa kona moja ndefu kweli kweli. Udosha bila katika tari. Mari na mbambana ikimilia tena kwa lewe kwa uzuri kabisa ku Sierra Ebengo Ikoko. Anaitambari za mari imefika na kutana kizingiti kizito. Mpira unatolewa nje na Biringiro Gilbert, na unakuwa mpira wa kurushwa moja kwa moja kwenye katika lango la APR. Anakwenda kurushwa na mpira ni Peter Kalota. Peter Kalota anakwenda kurusha mali. Anishwa kwanza kwa Poka Tema. Peter Kalota tena. Ndio pia moja brief kweli kweli Nixon Mubili. Na kokora kwa Tose Ricky Banda anadhibitiwa kwa Richmond Lamptey. Wanaondoka sasa huko APR. Haya ni Mugabo Claudi. Anapiga mtutobo wa kwanza. Ni Mugabo Claudi katika Tadimba. Richmond Lamptey. Lamptey Richmond anaukata pira pembeni kabisa kwa lakini anatokea Poka Tema.
anatoa pasi mbovu, wanasema tuondoke baba. Mashabiki wa APR, nyinyi ndo mtachagua, mnazika ama mnasafirisha. Inajaribu kutupa majalo, anakamata vyema kabisa kumlinda mlango. Echazi Kalumba. Mashabiki wa APR, huu msiba mtaangalia nyinyi. Mnauzikia hapa hapa Tanzania ama mtaubeba mnaenda kuuzikia Rwanda? Lakini mpira bado haujakwisha. Karika Terimba tena unajaribu kuondoka. Red Arrows. Haya, Anthony Shipanuka. Anaigusa mbali kwa kitenda kwa Sara Ibengo Ikoko. Inatupa mpira kwa uzuri kabisa kwa Kebrayani Chirimina. Anthony Ibengo Ikoko. Brayani tena. Anaiweka bali imefika Rasane Diara. Haya, Brian anamwachia tu bado Sere Bengo Ikoko. Anabambatiza, anasonga bila mwili tatu nafasi ile kwa bado Red Arrows. Inaweka tena kwa Mbatiza na kwenye kona. Alipiga cross dongo ile. Brian Chirimina. Na wanapata kona Red Arrows. Anakwenda kuchonga kona ile. Ni CL Ebengo Ikoko. Jezi nambari 20 mgongoni, mtu mzima. Wanapata kona. Ebengo Ikoko anakwenda kuitupa kona ile. Inapigwa kona moja ndefu kweli kweli. Inagonga kona kotosi. Na wakati ya kula, wapatia nafasi nyingine hapo Red Arrows. Iligonga mtambaa panya. Anayua itina bado. Haya, moja mitatu pita Kalota. Maria nayo inajaribu kuingizwa tena majalo. Gonga kona kotosi, anayua itina kupoo. Katema. Inaingizwa tena cross moja ndefu. Undosha mbele katika tari bila kona nje na kwenye kona nyingine. Unaipata Red Arrows. Wanasakwa kweli kweli APR. Anthony Shipanuka alipiga mua, ngoma ikaenda kugonga besela juu ikarudi. Almanusla, watu wa uokote kwenye kamba. Yuko chini mchezaji moja APR, yuko chini mchezaji moja APR. Dakika 20 ndizo ambazo zimesalia. Inakuwa ni goal kick na faida kwa pande wa Red Arrows. Kunatoa Shemahonge anasema wapi Zimanga. Bigusa anasema extra time. Mama Butaina. Rajabu anasema anacheka anasema IPR anasema Azam anasema mtawaweza kama ndo hivi. Dakika moja imesalia ya kusuka ama kunyoa. Ya kuamua. Unazika ama unasafirisha. Kandanda hii iweze kumalizika. Peter Kalota. Aresogeza mari imefika tena. Wanacheza wenyewe. Nixon Mubili. Goka pira moja brief kwa rikwere kumtafuta James Shimanga. Shimanga na pira James. Arabamba tesa pira tono nje. Udakura kurusha kurika katika lango la Red Arrows. Na kura kurusha mari ni Gilbert Biringido. Aliyepewa nafasi kuchukua ubingwa hajabeba. Na ambaye aliyepita kwa best loser ndo anaenda kubeba. Red Arrows alipita kwa best loser kuingia nusu finali. Lakini yeye ndo anacheza finali. Na mpaka sasa dakika ni 90 hizo hapo. Zinasubiriwa dakika za nyongeza. Yeye ndo anataraji kuweza kumbeba mwali aende naye Zambia. Mario Dayo, Dio Mugabo Claudi. Goka pira moja mrefu kweli kweli tena kwa Sene Tuisenge. Wanazunguka na Mario unajichanganya kwenye APR. Dakika 5 zimeongezwa. Dakika 5 zimeongezwa kuitamatisha safari ya dakika 90. Red Arrows bado wako mbele kwa goli moja kwa sifuri. Bado goli pekee lilofungwa na Ricky Banda. Inaguso mari imefika tena. Nafasi nyingine tena kwa Red Arrows. Anazunguka akimumba anachelewa. Wanaondoka sasa kwa Apere. Haya,
Naishimie Deodone. Deodone anakwenda bila Deodone Naishimie. Anaigusa mara na kanyaga tena kwa anajichanganya wenyewe. Unaondoka tena moyo mitatu. Nafasi kwa pande ya Piala. Goal! Hii ndo maana harisi ya finali. Hii ndo maana harisi ya APR. Na hii ndo maana harisi ya wakilishi kutoka Kigali, Rwanda. Super sabu Mamadou Sey ana level scoreboard na kufanya mzani uanze upya. Walijichanganya wenye Red Arrows. Waliamini shughuli imekwisha. Lakini Mamadou Sey alipokea pasi ya dhahabu kutoka kwa Richmond. Akamtazama mlinda mlango Charles Kalumba amekaa wapi. Goma ikaenda kuitika katika kamba. Moja moja. APR wana level scoreboard. Dakika ni 92. Haijaisha mpaka iishe. Anaitwa Mamadou Sey. Inajaribu kutupa majalo. Udosha katika tarehe na kunio Mugabo. Cloudy. Watu wanaanza upya. Wakikaa vibaya Red Arrows wanaweza wakapigika. Haya, Bosco anakabla, Bosco anakabla, Bosco anakwenda na pira. Bosco. Bosco! Unacheza mpira mlinda mlango na kwenye kona. Hawa ndio wapere. Alichungulia ile mlinda mlango Chase Kalumba akasafiri. Alikuwa na uwezo wa kutoa pasi. Wameyakanyaga Red Arrows. Alaka laka tena kwa Jean Chase. Inajaribu kuingiza cross tena. Inapigwa tena kwa kamata mlinda mlango Chase Kalumba. Hawa APR hawa. Hawa APR hawa. Red Arrows kwa hali hii akichomoka ana Mungu. Kwa hali hii Red Arrows akichomoka ana Mungu. Aliu Swane amepewa kadi manjano. Unagonga pena moja mrefu kweli kweli. Utosha na bila katika tari unaondoka wenyewe sasa. APR wanatakata mno. Haya, Asene na kwenda na pira. Asene Tuisenge sasa. Asene Tuisenge na fanyo madhambi. Mamuzi anasema ni faida kwa APR. Red Arrows wameatimba. Na rakwenda kupiga foul ni Jean Bosco Ruboneka. Wameyatimba Red Arrows. Inakwenda kupiga foul kwenye katika lango la Red Arrows. Inazisho ya kwanza fupi. Anangirea ipereki wapi. Inatupo majaro mmoja ndefu kweli kweli. Inawekwa mari tena kuna fasko pado APR. Mari na mamba. Anakibida tena kubosko Ruboneka. Ruboneka na pida. Bosko Ruboneka na mamatiza. Lakini na utore mpina mwenye nje. Inakweli goal kick na faida moja kwa moja kupande. Wa Red Arrows. Shuhuri inaanza upya. Hapa tunakwenda kwenye dakika 30. Red Arrows wameshindwa kushikilia bomba. Wameshindwa kushikilia tanuri. Kinasubiriwa kipenga cha mwamuzi Ahmed Rajiga kuitamatisha safari hii. Kipenga chake ndicho ambacho kinasubiriwa. Naam, dakika 90 zimetamatika. Dakika 90 zimetamatika. Fainali nzito na ya kibabe. Sekafa Kagame Cup 2024. APR 1, Red Arrows 1. Hii haijaisha. Tunakwenda kwenye dakika 120. Kwa maana zile dakika 30 za nyongeza.
mashabiki ambao wapo wa kutupwa jukwani kudokelea namba 9 bado kuna nchi ndio kwa dakika 120, yani hao tunazungumzia ni masaa mawili, ni masaa mawili. Wewe ni kazi ya kukimbia tu papa hapa hapa tu papa papa, unatakiwa uwe na mapafu ya mbwa, lazima uwe na pumzi ya kutosha ya kuhimili 120 masaa mawili. Soma siala anakwenda kupiga mpira ule mlinda mlango Charles Kalumba, anaedua mpira moja mrefu kweli kweli. Kalumba Charles ondosha mpira katika hatari, Shibima na Yunus anatoa mpira nje na moja kwa moja inakuwa ni faida kwa upande wa Red Arrows. Anakwenda kurusha mpira Ebengo Ekoko, anakwenda kurusha mpira Ebengo Ekoko, cheza laka haka tena huko. Haya, mali ipo pita Kalota, anacheza mpira nyuma kabisa huko, Nixon Mubile anaigusa kwa mlinda mlango wake Chase Kalumba, koka mpira moja brief kweli kweli. Kalumba Charles inaguswa bado, anaondoka wenyewe APR. Asene anatoa pasi mkaa sasa. Haya, Akimumba Mumba kaiweka tena kwa Adam Akimumba, tena toa vipass, wanapoteza nafasi nyingine. Red Arrows wanaambia tundeni. Red Arrows wanazunguka zunguka kama wanaumwa kideli. Unajua kideli? Kideli ni ule ugonjwa ambao unawakutaga kuku. Yaani unamkuta kuku kapiga hatua mbili kaanguka mwenyewe. Hatua kapiga hatua mbili kaanguka mwenyewe. Kile kinaitwa kideli. Ndio hawa sasa Red Arrows wanaanguka anguka tu kama kuku kibudu. Matabu yanafanyika, mamuzi anasema pana. Ipigwe follow kuelekea katika lango la Red Arrows. Akimumba anaambia ulicheza madhambi. Akimumba anaambiwa bwana ulicheza madhambi. Weka kandanda hapa. Umimine umchuzi hapa. Wanaondoka wenyewe APR. Biringiro Gilbert. Gilbert Biringiro na baba tisa pita kwa nje. Mamuzi anasema mtu mzima James Chamanga ameutoa mpira mwenye nje. Wacha ifaide kwa upande wa APR. Jean Bosco Urboneka mchenda tena kwa Clement Niegena, anatoa pasi mkara wete na ule mpira sasa. Haya, Akimumba kaiweka mali kwake tena kwa Sada Mfiri, anathibitoa Akimumba anacheza madhambi na inapigwa follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Red Arrows. Zile dakika 15 za kwanza zimeisha. Ukitaka kujua kwamba dakika zinatembea, yani kwenye zile dakika 30, 15 za kwanza zimeondoka. Yani zile 15 za kwanza zimeondoka. Yani unaona kabisa dakika hakuna. Dakika moja imeongezwa kutamatisha dakika 15 za kwanza. Dakika 15 zimeondoka, imeongezwa moja kutamatisha lile 15 la kwanza. Peter Kalota wanaondoka sasa kwa Red Arrows, bila kwenda moja kwa moja kwa mlinda mlango Ndizla Pavel. Hata ile dakika moja iliongezwa imekwenda na maji. Hata ile dakika moja iliongezwa imekwenda na maji. Watu wamechoka, wachezaji wanashika viuno. Naam, dakika 15 za kwanza zimetamatika. Mwamuzi anachokifanya, anawaambia hakuna kupumzika hapo, badilisha deni, hakuna kupumzika, wewe nenda huku, wewe nenda huku, hakuna kupumzika. Ahmed Rajiga anawaambia Red Arrows nendeni huku, APR nendeni huku. Wachezaji wanakwenda kumshika Ahmed Rajiga, anawaambia bro utatuua. Wanakwambia mzee utatuua, hebu acha tupate maji kidogo. Super Emir anasema kaka Tedo anasema katika michoro hii
ipi mechi yako bora? Mechi yangu bora ni mbili tu. Ya kwanza ni ile ya nusu finali APR na Al Hilal. Ya pili ni hii finali hii, APR na Red Arrows. Hizi ndo mechi zangu bora katika michuano hii. Mechi tamu, alafu za maana, za viwango, mafundi wa kabumbu wako humo. Zile dakika 15 za kwanza zimeisha kwenye zile dakika 30. Hii ni finali ya Dapoti Sekafa Kagame Cup 2024. Hakuna mnyonge. Yaani hakuna mnyonge. Mamuzi anasema si mmeshapata maji, wanasema ndio. Rudini uwanjani. Mapambano yaendelee. Kama wachezaji wako nginja nginja, na mimi nitakuwa kwenye hali gani? Masaa mawili kupiga kelele tu. Ah, pengele. Mwamuzi Ahmed Rajiga anaambia haya, njoo tuendelee na shughuli yetu. Anaambia njoo tuendelee na shughuli yetu. Dakika 15 la pili kwenye zile dakika 30 za nyongeza zimekwisha anza fainali hii ya Dapoti Sekafa Kagame Cup. Haya, anasonga bila tena kwa Charles. James Chamanga yule. Chamanga na kuna pia Chamanga na kuna pia James Chamanga. Chamanga na pira. James Chamanga anaingiza cross lakini anadhibitiwa kwa uzuri kweli kweli. Watu wanasema tuondoke. Kwenye hizi dakika ya 15 za lala kwa buriani, utakiwi kufanya masiara. Thomas Zulu. Umiliki wa kabumbu ni wao. Red Arrows. Brian Chilimina. Chilimina Brian anaigusa mahali katika atadimba. Wanaondoka wenyewe sasa kupoka tema. Weka pira sodakta kabisa kwa Thomas Zulu. Zulu Thomas. Thomas Zulu anagoka pira pembeni kabisa kumtafuta tena ku. Anaambiwa twende baba. Sadiki. Mari anao tena kwa Saddam Fidi. Anaigusa kwa utamu mno. Anatafuta tena Saddam Fidi na chelewa. Yanapigwa counter attack lakini anasimama kwa uzuri Nixon Mubili. Wanaondoka tena Red Arrows. Ineweko ya kwanza. Peter Kalota. Kalota na pira tena kupita. Peter Kalota anacheza mari vyema kweli kweli, anaangalia ipeleke wapi. Thomas Zulu. Mari imefika. Saddam Fidi. Goka pira moja brief kweli kweli, mtafuta James Chamanga. Anapoteza ule pira James Chamanga. Lakini bado yanafanyika madhambi. Yuko chini. Richmond Lamtei alikwenda kufanya madhambi na tayari mikosha nyanyuka. Alikwenda kutana na kiunzi kile cha poka tema. Yuko chini Richmond Lamtei. Machere mengia kwa jira kwenda kumbeba. Machera imeingia kwa ajili ya kwenda kumbeba. Shughuli bado hii. Hizi ni 15 la pili. Hili ni 15 la pili mpaka kieleweke leo. Mpaka kieleweke leo hadi bingwa patikane. Ametolewa nje Lamtei Richmond na anaomba kurejea uwanjani. Kabumbu inaendelea. Ndio Mugabo Claudi, umiliki ni wao APR. Claudi ni Mugabo anaupiga pira pembeni kabisa kwa kumtafuta Biringiro Gilbert. Gilbert Biringiro jaribu kucheza tena kwa Aliu Soane. Clement na Nigena
cheza na mlinda mlango wake Ndizi la Pafere, anaiweka tena Clement Niegena. Niegena Clement. Weka pira pembeni kabisa tena huko, ndio Mugabo Claudi. Anaukimbilia mali na chelewa na Kinai White na kuni Mugabo. Anachelewa sasa kwa Shimanga. Anamwachia Saddam Firi sasa. Firi anaje kuingiza cross. Inapigwa tena kule pia mabati na kubado. Haya, James Chamanga ndani ya boxi. Anakutana wakati mgumu sana wa Deutone Ndaishimie. Hii ni finali. Mshindi wa tatu ni Ali Hilali, ambaye yeye alimfunga Alwad FC kwenye mikojo ya penalty. Mshindi wa tatu ambaye ilichezwa mapema tu majira ya saa 6 mchana. Inatupa mali pembeni kabisa kwa kumdafuta tena ku Saddam Fidi. Ndio kuchana tena kwa Naki Mumba sasa. Mumba na Babatisa anapenda kwa nje. Inakuwa ni goal kick na faida kwa pande wa APR. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Ndizi la Pavel. Ndizi la Pavel anakwenda kuchukua boli lile. Anasema leo, yani hapa tukubali kwa vyovyote, hili tukamalizane kwenye penalty, lakini sio humu ndani. Anakwenda kuchukua mali tena kwenye Mugabo Claudi. Tupa mpira moja mrefu kweli kweli, anajaribu kutafutwa sasa Mamadou Sey, kama anaweza kawayo ile mpira. Mamadou Sey unaachwa, mpira unakwenda nje, anakwenda kukutana na mfupa mzito sana wa Michegi Semo. Mpira kwenda nje, anakuwa ni faida kwao Red Arrows. Inaanza kwanza Dickson Mubili. Chira chira kuna Poka Tema. Anaitupa mpira kwa uzuri kabisa tena huko. Brian Chirimina anatamaliza kwa Kiaki Mumba. Bila haya Chirimina tena kwa kwenda bila Chirimina, Chirimina. Anachira kuna Saddam Firi. Anaweka mbele kwa Kiaki Mumba na kwenda na mpira Mumba. Anaweka mbele fika tena kwa utulivu wa kutosha. Clement Niegena anaiwaweka salama APR, anaambia tondoke. Ndaishimie. Mbele kabisa je kumbele tena kwa Asene sasa. Asene tuisenge na Vishwa Taulo na Miche Gisemo. Miche Gisemo alikwenda kumvalisha kikoe kile Asene Tuisenge. Wanaondoka wenye Red Arrows. Peter Kalota. Kalota Peter na Peter. Anayeka mali imefika tena. Wanaondoka sasa kwa Thomas Firi. Ni Thomas Zuru ule. Anafanywa madhambi, mwamuzi anasema nimeiona. Umechezwa madhambi Poka Tema. Na ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la APR. Alikwenda kucheza madhambi Gilbert Biringiro. Ya Gilbert Biringiro alicheza madhambi, na mwamuzi anasema ipigwe follow kwenye katika lango moja kwa moja la APR. Yuko nyuma ya mpira ni Saddam Firi. Moja mbili tatu, Saddam Firi anaingiza majalo, ondosha mpira katika tari. Anaikimbilia tena kwa Brian Chirimina. Naachia mpira kwa uzuri kweli kweli Miche Gisemo. Goka mpira moja mrefu Miche. Mdafuta Aki Mumba. Yanafanyika madhambi, lakini mwamuzi anasema ipigwe kibanda kilijengwa. Na ni faida moja kwa moja kwa upande wa Apere APR. Anakwenda kupiga ule mpira Ndizi la Pavel. Pavel Ndizi la ndio mwenye jukumu hilo. Anaenda mpira moja mrefu kweli kweli Ndizi la Pavel. Goko na kotosi unatoa mpira nje na Brian Chirimina. Na mpira kwa nje na kweli faida tena kwa pande wa APR. Anakwenda kurusha mpira ni Mugabo Claudi. Wanasema shughuli iendelee. Ya hii ngoma kama inaenda matuta hivi. Hii ngoma kama inaenda matuta hivi navyoiona, lakini hii ngoma kama inaenda matuta ninavyoiona, lakini arukimbilia mpira tena kwa Nio Mugabo Claudi. Umeirikiwa mpira ni kwa APR. Anatambaliza kwa mlinda mlango wake Ndizi la Pavel. Weka pembeni kabisa huko Ishibima na Yunus. Anjele kuchera tena kubado Bini Ngiro Gilbeti. Kabumbo inaendelea kutembea. Clement Niegena. Pembeni kabisa kwa ketena huko
Dio Mugabo Claudi karetuma mpira moja mrefu kumtafuta Asene Tuisenge. Tuisenge Asene na Thibitoko na Poka Tema. Ile iko ya kwanza. Haya. Safari na muziki sasa kwa Akim Mumba. Mumba na pira Akim Mumba. Emeri kabisa tena kwa bado Mumba Akim. Anaiweka Brian Chirimina. Chirimina Brian. Anabambatiza pira na White na kwa Brian Chirimina. Anawekwa chini na mamuzi anasema twende. Mali inaendelea lakini mamuzi anasema hapana. Ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Red Arrows. Alikwenda kufanyiwa madhambi Asene Tuisenge, lakini mwamuzi anasema hapana, we Asene Tuisenge ndio ulicheza madhambi, kwa hiyo ubao ubadilike, hii faulo ipigwe ilekee katika lango la APR. Dakika zinayoyoma inajaribu kupigwa tena, kuna rudisha mpira juu juu kumdavuta James Chamanga, inagonga kona kotosa na mwaga maji mbele Ndaishimie Deodone. Arambia todokeri tu wakuda jinsi. Ya mama Dusei, mipango soma tumizi. Miche. Aresogesa mbira kwa ketena kubrayani. Chirimina. Weka pembedi kabisa kumdavuri ya tena ku Nixon Mubili. Wadondoka sasa Red Arrows. Mubili Nixon. Karikata limba Thomas Zulu. Zulu Thomas. Anaikata pembedi kabisa kusini mwanja kumdavuri tena ku Brian Chirimina. Chirimina Brian. Anaisogesa mahali mifika tena ku Akim Mumba. Mumba na kwa napira, Mumba na kwa napira. Akim Mumba regisa majalo na kama tablida mlango Dizla Pavel. Nazisha laka laka nambia twende baba, twende. Ndaishimie Deodone. Karikata limba, Richmond Lamptey. Weka pira sodakta kabisa ondoka wenyewe sasa. APR. Nyomu Gabo Claudi. Chena chena kuna Asene Tuisenge. Nyomu Gabo Claudi tena. Anaisindikisa mali karikata nambia twende. Kwenye zile dakika 15 za pili zimesalia dakika 5. Shughuli kimalizika hivi tutakwenda kwenye penalti sasa. Richmond Lamptey wanaondoka APR. Anacheza tena kwa Darius Soare. Gusamari imefika tena kwa Asene Tuisenge. Anabamba tisa pira tuna nje na Brani Chirimina. Unakwenda pira kurushwa moja kwa moja kule katika lango la Red Arrows. Tutakwenda kushuhudia ufundi wa penalty. Jean Bosco Ruboneka. Anachenda tena ku Nyomu Gabo Claudi. Anagisa cross moja defu nifuta mama Dusei. Mpira na mbaba anatokea. Ndosha ule. Miche Gisemo. Bado anaendelea kulisakata. Kabumbu. APR. Richmond Lamptey. Richmond. Anjeri kuchenda tena bado Richard. Anakwenda tena ku Richmond na pira. Anaikata mali imefika tena kwa Asene. Asene Tuisenge na weko chini. Mamuzi anasema ni kona. Mamuzi anasema ni kona hii. Ule mpira kwamba aliutoa nje Miche Gisemo. Na kwa kona wanaipata APR. Dakika zimeenda na bwana Alex Udhiambo anasema anapata visa, anasema anapata vizuri APR win. Begusa Adam anasema APR anasema ataondoka na ushindi maana ni kombe la rais wao. Inapigwa kona moja defu kweli kweli, inagongwa kona koto si unakwenda nje, inakwenda goal kick the final kwa pande wa Red Arrows. Nakwenda kuchukua pira mlinda mlango Chase Kalumba. Dakika ndo zimepotea hizo. Joseph Juni anasema hakuna mshindi wa tatu. Mechi ya mshindi wa tatu ilipigwa saa 6 mchana kati ya Al Hilal dhidi ya Al Wadi, na Al Hilal akaibuka na ushindi. Yeye ndo mshindi wa tatu. Unamisho pande tena kwa najeri kondoka sasa APR. Ndaishimie na kuna pida Ndaishimie Deodone. Deodone Ndaishimie. Ndaishimie na pida. Anaikata kwa kitenda kwa Richmond Lamptey. Lamptey Richmond. Anaigusa mari kwa kitenda kwa Jean Bosco Ruboneka. Kaikata mari mefika Asene. Asene kwa kuna kutose pina mabate na ku. Utulifa kutosha nafanya. Hii Red Arrows
wanatoa ile mpira bado hujatoka unakwenda nje ndio. Moja kwa moja unakwenda mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Red Arrows. Kwenye zile dakika 30 za nyongeza. Sasa hivi ni dakika ya 118 ambazo ni sawa sawa na dakika 13. Mechi kiisha hivi tutakwenda kwenye penalty. Bingwa patikane. Mabadiliko wanayafanya. Yeah, wanafanya mabadiliko. APR Katega ameingia. Kategaya Elia ameingia. Kategaya Elie ameingia. Sasa ndo muda ule wa kuingiza watu ambao ni mashuhuri kwenye kupiga penalty. Imebaki dakika moja. Hii ni dakika 119 ambazo ni sawa sawa na dakika 14. Wanapiga pira moja mrefu kabisa tena kuondoshwa katika tare na iwai. Richmond Labtey. Gokora kotosa na kimbilia tena kuondoka wenyewe. APR ni Mugabo Claudi. Acheza na mlinda mlango wake Ndiz La Pavel. Pemedi kaweza tena kuni wa Mugabo Claudi. Anafanywa madhambi, mwamuzi anasema mpira tayari ulikwisha toka nje na urushwa kule katika lango la APR. Alaka bado wanao tena kwa haya. Watafanya nini tena kwa Kimumba? Anaingiza cross. Utulifa kutosha sana. Zimesalia sekunde. Mwamuzi anasemaje? Naam. Na mpira umekwisha. Zile dakika 120 zimekwisha. Zile dakika 120 zimekwisha. Na sasa moja kwa moja tunakwenda kwenye chumba cha penalty. Na sasa moja kwa moja tunakwenda kwenye kile chumba cha penalty. Nicho kinachosubiriwa hapa. Tunakwenda kwenye penalty. Tunakwenda kwenye penalty. Aliyepata kapata tu. Tunakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Baada ya dakika 90 kwenda sare ya moja moja. Dakika zile 30 kwa maana 120 kwenda sare pia ya moja moja. Sasa ni penalty. Sasa ni penalty ambazo zitakwenda kuimaliza shughuli hii. Mikwaju ya penalty ndiyo ambayo inakwenda kuimaliza shughuli. Red Arrows wana utamu kwenye kupiga penalty. Wana ufundi kwenye kupiga penalty. Wana uwezo kwenye kupiga penalty. Manodha wa timu zote mbili wako pale Sadamfiri wakijaribu kukubaliana jambo. Na wote wamekubaliana bwana mali ipigwe wapi, popote kambi wandewa. Popote kambi. Ni penalty sasa. Ndio tunakwenda kushuhudia. Hii ni finali. Hii ni finali ya Sekafa Kagame Cup 2024. Tukimaliza finali hii sasa tunakwenda kulala. Takutana kesho panapo majari wa Yasa Agodi. Mwamuzi Ahmed Rajigi amerishika gozi la ng'ombe. Red Arrows wanapiga dua. APR wanapiga dua. Mwamuzi Ahmed Rajigi anapiga dua. Na mimi napiga dua. Sasa je, dua ya nani itakayokubaliwa? Tafuta thamani ya X. Hapo ndo nakuta APR anapiga dua, Al Hilal anapiga dua. APR anapiga dua. Red Arrows anapiga dua. Mwamuzi anapiga dua. Na mimi napiga dua. Je, dua ya nani itakubaliwa? Tafuta thamani ya dua. Twende kazi wale wanangu wa mahesabu.
wanaambiwa join hapa kwenye penalty. Huu ndio ule muda wa pressure kupanda, pressure kushuka. Tadeu Luanga anaona tutatoboa kweli kwenye penalty au ndio hivyo. Hii ndio tunarudi nao Rwanda au tu inaelekea Zambia. Magori kipa timu zote mbili umeitwa pale. Ndizla Pavel kwa upande wa APR na Chasi Kalumba moja kwa moja kwa upande wa Red Arrows. Mamuzi Ahmed Rajiga anakwenda kuwapa maelekezo. Anakwenda kuwapa maelekezo huko kwenye penata kunaga mwenyewe. Ukikosa umekosa. Huko kwenye penati hakuna aga mwenyewe. Ukikosa umekosa. Wanaendelea kupata maelekezo. Magolikipa timu zote mbili. Haya. APR ndio anakuwa wa kwanza kupiga penati. APR ndio wa kwanza kwenda kupiga penati. APR anakwenda kupiga penalty ya kwanza. Anakwenda kuipiga ni Ndayishimiye Dieudonne yule. Ndayishimiye Dieudonne anakwenda kupiga penalty ya kwanza kwa upande wa APR. Ndayishimiye Dieudonne penalty ya kwanza. Hey. Yeye na Chasi Kalumba. Ndayishimiye Dieudonne na Chasi Kalumba. Mamuzi anambia haya, kazi ni kwenu. Moja, mbili, tatu. Ndayishimiye! Wanapata penalty ya kwanza APR. Ndayishimiye Dieudonne ada ukwamisho ule mpira katika kamba na inakuwa ni penalty ya kwanza anaipata APR. Sasa penalty ya kwanza wanakwenda kuipiga Red Arrows ni James Chamanga mtu mzima. James Chamanga anakwenda kupiga penalty ya kwanza kwa upande wa Red Arrows. Moja, mbili, tatu. James Chamanga. James Chamanga anaukwamisha mpira katika kamba. Wanapata penalty ya kwanza Red Arrows. Sasa wanakwenda kwenye penalty ya pili APR. Anakwenda kuipiga penalty ya pili ni Clement Niigena. Ya Clement Niigena anakwenda kupiga penalty ya pili kwa upande wa APR. Ya Clement Niigena anakwenda kupiga penalti ya pili kwa upande wa APR. Hii ni penalti ya pili kwa upande wa Pere. Clement Niigena na Chasi Kalumba. Mwemi tatu. Niigena! Wanapata penalti ya pili APR. Clement Niigena alikwenda kupiga panenga ile na kuweka ile bila kwenye kamba. Penalti mbili APR wamepata zote mbili. Sasa penalti ya pili kwa upande wa Red Arrows inakwenda kupigwa, inaenda kupigwa na El Capitano Saddam Firi. Penalti ya pili kwa Red Arrows anapiga Saddam Firi. Sikiliza penalti ya pili yuko pando APR. Warid Arrows. Shafiri! Saddam Firi alimpoteza mabao ya mlinda mlango Disla Pavel. Wanapata penalti ya pili Red Arrows. Sasa wote wamepiga penalti mbili mbili. Na katika penalti mbili mbili walizopiga
APR amepata zote mbili na Red Arrows amepata zote mbili. Sasa penati ya tatu wanakwenda kupiga APR. Kategaya Elia anakwenda kupiga. Elia Kategaya anakwenda kupiga penati ya tatu kwa upande wa APR. Kategaya. Kategaya! Wanapata penati ya tatu APR. Kategaya Elie. Watu wanafukia kweli kweli. Wanapata penati ya tatu APR. Sasa penati ya tatu kwa upande wa Red Arrows inakwenda kupigwa na Peter Kalota. Penati ya tatu kwa upande wa Red Arrows, Peter Kalota. Mwami tatu. Kalota! Peter Kalota anaweka penalty ya tatu katika kamba. Red Arrows anapata penalty ya tatu. Zimepigwa penalty tatu. APR amepata tatu. Red Arrows amepata tatu. Sasa tunakwenda kwenye penalty ya nne. Wanaenda kupiga APR. Gilbert Biringiro anakwenda kupiga penalty ya nne. Gilbert Biringiro. Ya Gilbert Biringiro anakwenda kupiga penalty ya nne kwa upande moja kwa moja wa APR. Biringiro na Chazi Kalumba. Biringiro! Wanapata penalty ya nne hapa APR. Gilbert Biringiro ameutumbukiza mpira katika neti. Wanapata penalty ya nne APR. Sasa penalty ya nne wanakwenda kupiga Red Arrows ni Cedric Onyumbe. Cedric Onyumbe anakwenda kupiga penalty ya nne kwa upande wa Red Arrows. Cedric Onyumbe na Ndizla Pavel. Onyumbe, moja, mbili, tatu. Onyumbe! Wanapata penalty ya nne Red Arrows. Cedric Onyumbe anaweka mpira kwenye kamba. Penalty nne Red Arrows wamepata nne, APR wamepata nne. Sasa penalty ya tano anaenda kupiga Mama Dusei kwa upande wa APR. Penalty ya tano kwa upande wa APR anakwenda kupiga Mama Dusei. Hizi ndo zinaitoga zile penalty za lawama. Huu ndo ule muda wa penalty za lawama. Mama Dusei anakwenda kupiga penalty ya tano kwa upande wa APR. Sikiliza hiyo. Moja, mbili, tatu. Mama Dusei. Mama Dusei! Moja ya penalty tamu mno anaipiga Mama Dusei. Wanapata penalty ya tano APR. Penalty zote tano APR wamepata. Sasa penalty ya tano kwa upande wa Red Arrows. Wakikosa shughuli imekwisha. Brian Chirimina anakwenda kupiga penalty ya tano. Brian Chirimina anakwenda kupiga penalty ya tano kwa upande wa Red Arrows. Akikosa shughuli imekwisha. Brian Chirimina! Wanapata penalty ya tano Red Arrows. Brian Chirimina anaweka mali kwenye kamba. Penalty tano zote zimepigwa. APR wamepata penalty zote tano na Red Arrows wamepata penalty zote tano.
Sasa tunakwenda kwenye zile penati moja moja. Penati ya sita. Wenda kwenda kupiga APR ni Aliou Soane. Aliou Soane anakwenda kupiga penati ya sita kwa upande wa APR. Aliou Soane. Soane! Wanapata penalty ya sita APR. Aliou Soane amepiga penalty tamu mno. Wamepata penalty ya sita APR. Sasa penalty ya sita wanakwenda kupiga Red Arrows ni Thomas Zulu. Red Arrows wanakwenda kupiga penalty ya sita. Jukumu ni Thomas Zulu. Akikosa shughuli imekwisha. Thomas Zulu akikosa shughuli imekwisha. Thomas Zulu na Dizla Pavel. Moja mbili tatu. Thomas Zulu! Wanapata penalty ya sita Red Arrows. Thomas Zulu ameipiga kubaya. Na ngome imetika katika kamba. Sasa tunakwenda kwenye penalty ya saba. Hizi ni zile penalty moja moja. Penalty ya saba wanakwenda kupiga APR. Penalty ya saba wanakwenda kupiga APR. Richmond Lamptey. Richmond Lamptey. Moja mbili tatu. Richmond Lamptey. Huyu bwana anajua kupiga penati. Huyu bwana anajua kupiga penati. Hey, Richmond Lamptey anaweka penati ya saba kwa upande wa APR. APR anapata penati ya saba. Sasa penati ya saba anakwenda kupiga Red Arrows ni Aki Mumba. Penati ya saba kwa Red Arrows anakwenda kupiga Aki Mumba. Hizi ni zile penati moja moja. Ukikosa shughuli yako imekwisha. Aki Mumba na Dizla Pavel. Aki Mumba! Wanapata penalty ya saba Red Arrows. Aki Mumba ameujaza ule mpira kwenye kamba. Sasa tunakwenda kwenye penalty ya nane. Wanakwenda kupiga penalty ya nane APR. Hizi ndo zile penalty moja moja. Ukikosa shughuli imekwisha. Penalty ya nane kwa upande wa APR. Anakwenda kupiga Yusuf Dauda. Yusuf Dauda anakwenda kupiga penalti ya nane kwa upande wa APR. Dauda na Chazi Kalumba. Moja mbili tatu. Dauda. Dauda! Yusuf Dauda anapata penalti ya nane kwa upande wa APR. Wanapata penalti ya nane APR. Sasa penalti ya nane wanakwenda kupiga Red Arrows. Penalti ya nane wanakwenda kupiga Red Arrows. Hey. Hey. Dua ndizo masi naendelea. Penalti ya nane kwa upande wa Red Arrows anakwenda kupigwa na Poka Tema. Poka Tema. Katema! Wacha tukeshe leo. Wacha tukeshe. Wanapata penalty ya nane Red Arrows. Poka Tema ameiweka kubaya. Sasa tunakwenda kwenye penalty ya tisa. Wanakwenda kupiga penalty ya tisa APR.
Naoza Niyo Mugabo Claudi anakwenda kupiga penalti ya tisa. Leo hapa baka bingwa patikane. Niyo Mugabo Claudi. Claudi Niyo Mugabo na Chase Kalumba. Moja mbili tatu. Niyo Mugabo! Wanapata penalty ya tisa APR. Niyo Mugabo Claudi kaijaza ndani. Wanapata penalty ya tisa APR. Sasa penalty ya tisa wanakwenda kupiga Red Arrows. Anakwenda kupiga Miche Gisemo. Miche Gisemo anakwenda kupiga penalty ya tisa kwa upande moja kwa moja wa Red Arrows. Akikosa shughuli imekwisha. Yaani akikosa shughuli imekwisha. Mimi tatu. Wacha kulo! Wanapata penalty ya tisa hapa Red Arrows. Wanapata penalty ya tisa Red Arrows. Goma imebalansi mpaka sasa. APR wamepiga penalti tisa, zote wamepata. Red Arrows wamepiga penalti tisa na zote wamepata. Sasa tunakwenda kwenye penalti ya kumi. Wanaenda kupiga APR. Tunakwenda kwenye penalti ya kumi. APR wanaenda kuipiga ni Asene Tuisenge. Asene Tuisenge anakwenda kupiga penalti ya kumi kwa upande wa APR. Tuisenge Asene. Moja mbili tatu. Asene amekosa! Amepiga mnazi Asene Tuisenge. Wanakosa penalti ya kumi APR. Asene Tuisenge kapiga mtuta. Sasa Red Arrows wakipata hii shughuli imekwisha. Red Arrows wakipata hii shughuli itakuwa imekwisha. Wanakwenda kupiga penalti ya kumi. Red Arrows wakipata shughuli imekwisha. Inahitajika huduma ya Ndizla Pavel. Ebengo Ikoko. Ebengo Ikoko anakwenda kupiga penalti ya kumi kwa upande wa Red Arrows. Ebengo Ikoko. Ebengo! Mission accomplished. Red Arrows mabingwa wapya wa Sekafa Kagame Cup. Ebengo Siele Ikoko anawapa utulivu wa kutosha APR. Zilipigwa penalti nyingi mno, lakini hatimaye Red Arrows walipita kama best loser, wakavuka mpaka nusu finali na wakaingia finali, na ndio ambao wanakwenda kuchukua ubingwa huu wa Sekafa Kagame Cup. Waliopewa nafasi kubwa hii APR wameshindwa kuweza kubeba ndoo. Red Arrows mabingwa wapya wakiwavua Express ya Uganda. Penati kumi kwa tisa zinamaliza shughuli hii katika uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge, Dar es Salaam, Tanzania. Na hatuna la ziada, na nikujuze tu kwamba Red Arrows ndo bingwa, atachukua kombe na dola 1030. Mshindi wa pili moja kwa moja ni APR, atapokea dola 1020, na mshindi wa tatu ambaye ni Ali Hilali, yeye atapokea dola 1010. Shughuli imemalizika hapo, na mfungaji bora ni Mohamed Abdurrahman Yusuf kutoka Al Hilal Omdurman, ambaye yeye amefunga magoli matano. Mission accomplished. Ndoo inaelekea dola Zambia, na linapigwa Lingala lile. Kuna Lingala fulani hivi linapigwa,
linaitwa Lingala kiuno mchuzi. Na Lingala linapigwa, linaitwa Lingala kiuno mchuzi, linapigika hapa. Naam, hatuna la ziada. Ulikuwa nami Tadei Cosmas. Niwashukuru pia nyote kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa michuano hii ya Dapoti Sekafa Kagame Cup mpaka kufikia tamati leo ya fainali hii, na bingwa akiwa Red Arrows. Hatuna la ziada. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Imbara Radio pale mjini YouTube. Mimi ni Tadei Cosmas. Niwatakie jioni njema na siku njema. Bye bye.